wanasumbuliwa na pressure, na pressure pamoja na kisukari, wakati mwingine wanapopata mshtuko mkubwa au wanapopata success kubwa, mishipa ya kichwa inaweza kupasuka ukasikia mtu amepata stroke au amekufa ghafla kwa sababu ya mishipa imefail, imepasuka na damu imevuja kwa mwili. Sasa mara nyingi tumesikia hiyo kesi, lakini kwa namna ya kawaida madaktari mliopo hapa, sisi kama tumeshapokea mgonjwa hospitalini ambaye anatoka na kichwa na damu, kama ndivyo itabidi tuangalie tena tufanye research mara nyingi, ni stress ya namna gani niliopata ule mtu mpaka anatoka jasho na damu. Nataka niwaambie ni Yesu Kristo pekee aliyekuwa na uchungu usioneneka, aliyekuwa na huzuni usioneneka, aliyekununua wewe, aliyekulipia gharama, aliyeamuru ubarikiwe kutoka nyumbani mwa Bwana. Nasema yapo machozi yaliyobeba baraka zako asubuhi ya leo. Nasema yapo machozi yanayonena mema ajili yako. Nasema yapo machozi yanayonena mema mabibi na mabwana, hata kama watu wakuseme vibaya. Yako na machozi yaliyopo katika mali hii, yale machozi ambayo Yesu alilia. Nataka nikuambie hakuna jambo ambalo litakukwaza chini ya uso wa nchi. Hakuna mahali ambapo utashindwa. Wewe utakuwa ni wa kuendelea mbele na zaidi ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi na Bwana, kama machozi ya Hana yalimsababisha Samueli kuwa shujaa, kama machozi ya Yakobo yalimsababisha Yusufu kupenda dunia, nasema machozi ya Yesu yaliyoko hapa ni zaidi ya machozi ya Hana, ni zaidi ya machozi ya Yakobo. Wako wapi wana wa Bwana? Wana wa Mungu wapokea baraka zenu, pokea uwezo wa Bwana. Ninawabariki kutoka nyumbani mwa Bwana siku ya leo, pokea uwezo wa Jehova. Piga makofi, fungua kinywa chako, sema lakini nipishe nipite nyuma yako. Kuna machozi ambayo yanalipwa.
asiyejua dhambi, asiyejua shida, asiyetenda dhambi, asiyezaliwa hali ya dhambi. Jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lake ni Mwanakondoo wa Mungu aliye hai. Jina lake ni Simba wa kabila la Yuda. Yeye aliyeweza. Haleluya. Sijui kama unasikia navyosikia kutoka ndani. Wapendwa, tunaposema ninawabariki kutoka nyumbani mwa Bwana, usiwe na mashaka ya huo baraka, kwa sababu unatoka kwenye vizazi vya mbinguni. Kama Yesu mwana wa Mungu amelia kwa ajili yangu, kama kuna mbegu ya machozi yaliyopandwa kwa ajili yangu, nataka nikwambie, ukifahamu hiyo siri, hakuna mahali ambapo hautapenya kwa jina la Yesu. Kila mahali utaenda. Na kwa masikitiko, nataka niwaambie wale wanaosimama kinyume chako, wanafikiri wanaweza kukuzuia. Hakuna mtu awezaye kuzuia yale machozi ya Gethsemane. Hata kama ni werevu, hata kama ni wajanja, hekima yao si kitu na maarifa yao si kitu. Yawe maarifa ya kichawi, yawe maarifa ya kipepo, yawe maarifa ya kiganga, hekima yao si kitu. They can't cross the river of tears that flowing from this altar. Nikiingia, nikiunganishwa na madhabahu hii, ni mto usiovukika. Soma pamoja nami Maombolezo, Maombolezo mlango wa tatu. Nataka usome pamoja nami Maombolezo mlango wa tatu. Maombolezo mlango wa pili tafadhali. Sorry. Maombolezo mlango wa pili mstari wa 18. Haleluya. Amen. Biblia inasema. Maombolezo mlango wa pili mstari wa 18, Biblia inasema, mioyo yao ililia Bwana, ewe ukuta wa binti Sayuni, machozi na yatulizikie kama mto mchana na usiku. Usijipatie kupumzika mboni ya jicho lako isikome. Haleluya. Machozi na yatiririke na yachuruzike kama mto, alafu sio mto wa kukoma. Biblia inasema ni mto utiririkao usiku na mchana, day and night, lakini inasema hautakoma. Haukomi huo mto kutiririka, haukomi kuendelea mbele. Kwa nini? Chozi moja linageuzwa kuwa mto. Na kwa nini kanisani tunawabariki kwa jina la Bwana? Tunawabariki kanisani kwa jina la Bwana kwa sababu ipo mito ya machozi kutoka katika madhabahu hii, tangu Yesu mpaka mitume. Haleluya. Mpaka mashahidi wanaosimama leo katika zamu ya kumtumikia Mungu. Na kanisani ndio mahali pa machozi. Ilikuwa mchungaji, hakuna kitu ninaogopa kama hicho. Kwa sababu bora wewe unauza, unafanya, unatibu maritari, unatibu, unalipa mshahara, fedha zinatoka kwenye kodi za watu, sio vitu kama hivyo. Mchungaji amevaa suti machozi ya watu, amejipaka mafuta machozi ya watu, maana waliokosokoso kwenye ajali anakuja kutoa sadaka ya shukrani hapa. Ndio mshahara wa mchungaji.
aliyefiwa na mume na mke na mtoto amemaliza kuzika sadaka ya shukrani analeta kanisani, ndio chakula cha mchungaji. Kwa hivyo unakuta tunavaa machozi ya watu, tunakula machozi ya watu, natembea na gari ya ushirika machozi ya watu, ninaishi na machozi ya watu. Sikuwahi kujua kwa nini watu wanasema usinyoshe mchungaji mkono. Nilikuwa sijui kwa nini ana wingi mno wa machozi. Amekunywa juisi machozi ya watu, amevaa machozi ya watu, anatembea machozi ya watu. Na mtu anayefanya kanisani kazi, mtu anayefanya kazi kanisani anayekula na kunywa machozi ya watu, ukafanya vizuri mbele za Mungu, umebarikiwa. Hilo la pili nisilitaje. Ukafanya vibaya kanisani hapafai. Lakini haki ya Mungu inasimama pamoja na wateule wa Bwana. Haleluya. Asa nasema mito ya machozi, mabibi na mabwana, hizi kuta hapa zingekuambia vilio ambavyo vimeliwa kwenye hii nyumba tangu imekuwa kanisa, utashangaa. Ofisi yangu ya kichungaji, tunafika mahali mtu anaingia anakueleza jambo, unamwacha kwanza ofisini, unaenda kutafuta mahali pa kulia, kwa sababu ni machozi. Hata wengine mlioingia kwenye ibada ya siku ya leo mmebeba machozi, lakini nataka niwaambie machozi yenu yanapokonektiwa na machozi ya madhabahu hii, ni mito ya machozi iliyobeba baraka zako, itakayobadilisha kila kitu. Haleluya. Na hakuna mtu atakaye za kuzuia baraka za Mungu ambazo zinawekwa ndani haya machozi yaliyopo katika nyumba ya Bwana. Na mimi nawabariki siku ya leo kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Mpigie Mungu wetu makofi ya shangwe, sema haleluya. Kwa hivyo tunayo machozi ya watoto yatima, tunayo machozi ya wajane, tunayo machozi ya watu wenye shida na taabu na misiba, waliao usiku na mchana, wanaotafuta uso wa Mungu, hawachoki, hawakati tamaa, hawapumziki, wanalia. Sasa napofundisha semina ya uchumi, na connect vipi na habari za machozi? Na connect semina hii ya uchumi kutoka ndoto mpaka hatima, kwa sababu machozi pekee ya watu yanaweza kublock your future completely. Hapo naomba unisikilize vizuri. Machozi ya wenye haki, ukafanya mambo ya biana, wenye haki wakalia, yanablock maisha yako completely. Na kuna wengine wamekuwa blocked, wamekwama, si kwa sababu nyingine, machozi. Jana nilizungumza habari za yule mtumishi wa Mungu mwinjilisti ambaye alikuwa na kifafa na mama yake ni kichaa. Na nikazungumza habari za yule ndugu yetu wa World Bank, namna ambavyo mshahara wake kwa mwezi ulikuwa ni karibu milioni 10. Na hata alipofikia hatua ya kustaafu, miezi mitatu kabla alipewa barua ya kufukuzwa kazi na kutokulipwa hata senti tano. Akajikuta ume wake hana kinua mgongo, angelipwa hati zake nyingi, karibu hata milioni 700 kama sio milioni 1, lakini amefukuzwa kwa makosa ya kawaida.